no demon. Hakuna pepo. No angels. Hakuna malaika. Can cause you to doubt the existence of God. Anaweza akakufanya utie shaka. Isn't it? Kuwapo kwa Mungu. Nothing in the nature. Hakuna kitu katika anga. Can make you doubt. Inaweza ikafanya uwe na shaka. The existence. Katika kuwepo. Of God in your life. Kwa Mungu katika maisha yako. I got to realize one thing in life. Nikakielewa kitu kimoja maishani. There is only one thing that when it comes in your life, you start doubting the existence of God in your life. Kuna kitu kimoja kinafanya utie shaka kuwepo kwa Mungu maishani. Pain. Uchungu. Has God left me or is he still with me? Mungu ameniacha na ni kwa nini? And if God is with me, why am I going through this situation? Na kama bado hajaniacha, kwa nini napitia hali hii? Pain. Uchungu. Pain, you cannot touch it, but you can see it. Chunguwezi ukaguza, lakini you can see it in the life of man. Naona katika maisha. Men are going through painful life. Watu wanapitia uchungu. Painful journey of life. Safari za uchungu. And one thing they're still questioning themselves. Kitu kimoja wanajiuliza. Is God with me? If pain can succeed to delete the existence program of God in your life, kama basi uchungu tafanya uone Mungu hayupo, then it will be forever. Basi huo uchungu takanao milele. Pain. Uchungu. Persisting life. Inaweza maisha. For not accepting. Kukosa kubali. Your condition. Katika hali yako. For not accepting. Kukosa kubali. The reproach. Ile. From not accepting. Correction. From not accepting. The answer why you are in that situation. Kwa nini uko katika hali hiyo? For pain for the children of God. Mana uchungu watoto wa Mungu. It doesn't come to crush you. Haikuji kukuvunja. But it's come to raise obedience out of your hearts. Inakuja kuinua kutii ndani ya maisha. God looks at the pain. Mungu anatazama uchungu. That you sacrifice for his presence. Ambao unajitoa katika pesa za. The pain that he can see you spending in the house of God. Naona unakaa nyumbani kwa Mungu. The pain that he can see you are spending for the praise of God. Chungu anaona kwa sababu unatafuta uso wa Mungu. Whereby you can even lack in your house. Hali unaweza kosa nyumbani. So that the house of God can be well. Ili kwamba nyumba ya Mungu iendelee. Such pain. Hiyo uchungu. Is the pain that God desires. Is the pain that gives glory to God. We can see that there are pain that brings death. Kwa hivyo kuna uchungu ambao unaleta kifo. And there are pain that are bringing healing in lives of people. Na kuna uchungu ambao unaleta uponyaji katika maisha ya watu. You may not understand. Hauwezi ukaelewa. But I know a good fire for you. Lakini najua moto mzuri kwako. A good fire. Moto mzuri. Is God's fire. Ni ile ambayo inafaa. Because that fire, maana huo moto, carry a benefit. Inabeba faida. But human fire, lakini moto wanadamu, carry pain and sorrows. Unabeba uchungu na kilio. Carry sadness. Unabeba hofu. But the fire of God, lakini moto wa Mungu, it gives you more grace. Inakupatia neema. It gives you more strength. Inakupa nguvu. It gives you more glory. Inakupa utukufu. You shine better than yesterday. Unakuwa zaidi ya leo. What you did not know yesterday, ile ukujua jana, you start knowing today. Unachua leo. What you lack yesterday, ile ulisoma jana, you are not lacking tomorrow. Usome kesho. What you miss yesterday, ile ulikosa, you are not going to miss tomorrow. Utakosa. The fire of man, sasa ukaona moto wa mwanadamu, and the fire of God, moto wa Mungu, are two things different. Ni vitu tofauti. My question is one. Swali moja. Which fire is it that you are going through? Moto gani ambao unapitia? Because the fire of God, ana moto wa Mungu, has an end. Una mwisho. Has an expiring date. Una siku ya so that you can check out. Ili ya kwamba nitoke. Be on the use. Na niwe nitumie. The fire of man, kini moto wa mwanadamu, will never cease. How tawaisha. So that's what the evil spirit does. Even ndivyo mapepo anafanya. When they come in your body, wakija kwa mwili, they know, wanajua, for us, kwetu, to give a signal, tupeane signal, that we have entered this body, ya kwamba tumeingia kwa mwili, it is by giving pain. Ni kwa kupeana uchungu. And the same way, na vile vile, for you to know, kujua, Jesus to give a signal, Yesu amepeana signal, that I've entered your body, nimeingia kwa mwili, is by peace. Ni kwa kuleta amani. But the Bible says, the Son of God, looking at the joy which was ahead of him, he despised the pain of the cross because of the joy which he could see ahead. Ladies and gentlemen, in your time of pain, the only thing that can sustain you is the joy to see the Son of God, is the joy to see Jesus, the altar and the finisher of our faith. If you can see, kama utamuona, then there is joy. Basi kuna furaha. If you are not joyful, kama hauna furaha, joy of the heart,
furaha ya moyo, or what you are going through, kwa kile unapitia, I'm telling you, nakwambia, is the fire of man. Ni moto wa manadamu. There is no God. Hakuna Mungu. There is no man under the sun who can change your life. Hakuna mtu duniani atabadilisha maisha yako. No man. Hakuna. Only Jesus. Ni Yesu. And those who have Jesus in them. Walio na Yesu ndani yao. That the one that their life can change. Wale ambao maisha yao yatabadilika.